Karibu tena. Katibu katika Wizara ya Vijana Ismail Madei amewataka vijana kujituma katika nafasi za kazi zilizoko katika serikali kuu na zile za kaunti. Akizungumza huko Mombasa baada ya kushiriki matembezi ya kutoa hamasisho kwa vijana kutoka maeneo ya mapembeni barabara ya Moi Avenue hadi makao makuu ya kaunti ya Mombasa, katibu huyo amewaomba vijana kushikana mkono na kujituma katika mbinu tofauti za ajira kupitia biashara, talanta, vyuo vya kiufundi na ubunifu kupitia teknolojia. Aidha, vijana wametakiwa pia kukumbatia mpango wa talanta hela, akisema una uwezo wa kuzalisha maelfu ya ajira kwa vijana. Kaimu afisa mkuu mtendaji katika baraza la vijana nchini Margaret Kiogoria amependekeza mabadiliko ya sheria ili kuwapiga jeki vijana. Mambo ambayo yamekuwa yanatokea nchini ambayo yamesukumwa sana na wale wanaitwa Gen Z. So inamaanisha kuwa lazima wawe katikati ya mambo mengi ambayo tunafanya. There is a big gap in terms of information. So for example, our president shared that there's the National Employment Authority site where there are so many job applications that are there. But before he himself said it, nobody else had said it. It wasn't known. So there's a lot of information there's a lot of things happening, but young people are not aware of that information. And information is power. Welcome all the ideas. And I also want to categorically appreciate the youth of Mombasa County. They are very vibrant. And as you can see, the questions that I've come across, they really want to know what is their space and what is their role. And that is what we are trying to explain to them, that they come out and they own their space as the youth. Wakati ni sasa. Mikakati imeanza ya kuensure tuko na election guidelines. Ya kuensure pia tuko na nini, tuko na act yenye inaambatana na constitution yetu. Sasa the only thing tumebakisha ni kusikiza maoni yenu mngetaka aje institution. So tunaita vijana wote. Please send to us. Our email is there. Send to us as National Youth Council. Send to us as the Ministry of Youth. Tell us how you want us to be able to